وَإِلَى عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ. Na kwa Adi tulimpeleka ndugu yao Hud, akasema: enyi watu wangu, mwabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna Mungu ila yeye, basi je, hamumchi? Qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin. Wakasema watukufu wa wale waliokufuru katika kaumu yake: sisi tunakuona umo katika upumbavu, na hakika sisi tunakufikiria kuwa wewe ni katika waongo. Qala ya qawmi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Akasema: enyi watu wangu, mimi sina upumbavu, lakini mimi ni mtume niliyetoka kwa Mola mlezi wa viumbe vyote. Uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Na kufikishieni ujumbe wa Mola wangu mlezi, na mimi kwenu ni mwenye kukunasihini mwaminifu. Awa ajibtum an jaakum dhikrum min rabbikum ala rajulim minkum liyunzirakum. Walkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qawmi Nuhin wa zadakum fil khalqi basta. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Mnaona ajabu kukufikieni mawaidha yanayotoka kwa Mola wenu mlezi kwa mtu aliye mmoja wenu nyinyi ili akuonyeni? Nakumbukeni alivyokufanyeni mshike pahala pa kaumu ya Nuhu, na akakuzidisheni katika umbo. Basi zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu ili mpate kufanikiwa. Qalu ajitana lina'buda Allaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una fa ina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Wakasema: je, umetujia ili tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, na tuyaache waliokuwa kiabudu baba zetu? Basi tuletee hayo unayotuahidi ukiwa miongoni mwa wasema ukweli. Qala qad waqa'a 'alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan. Fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Akasema: bila shaka adhabu na ghadhabu zimekwisha kukuangukieni kutoka kwa Mola wenu mlezi. Mnabishana nami kwa ajili ya majina tu mlioyaita nyinyi na baba zenu, ambayo kwayo Mwenyezi Mungu hakuteremsha uthibitisho. Basi ngojeni,
mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongoja. Fa anjaynahu walladhina ma'ahu birahmatin minna waqata'na dabiralladhina kadzabu biayatina wama kanu mu'minin. Basi tukamwokoa yeye na waliokuwa pamoja naye kwa rehema zetu, na tukakata mizizi ya wale waliozikanusha ishara zetu na hawakuwa wenye kuamini. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kama tulivyomtuma Nuhu kwa kaumu yake kuwalingania tauhidi, kadhalika tuliwatumia kina Adi na Bihudi, naye ni mmoja wao. Mahusiano yake nao ni kama ndugu kwa ndugu. Akawaambia, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu peke yake, na nyi hamna Mungu asiyekuwa yeye. Na hii ndiyo njia ya kujikinga na shari na adhabu, nayo ndiyo njia iliyonyoka. Basi je, mtaifuata njia mjikinge na shari na upotovu? Adi ni katika kabila yenye nguvu katika matumbo ya taifa la Sam, na ni katika matabaka ya kwanza katika Waarabu wa jangwani. Ama makazi yao yalikuwa katika Al-Ahkaf iliyotajwa katika kitabu kitukufu katika sura ya Al-Ahkaf aya ya 21. Wamewafikiana wanachuoni wa Kiislamu wa kutegemewa kuwa hiyo Al-Ahkaf ipo katika nchi ya Yaman, ijapokuwa wamehitalifiana kidogo wapi hasa pahala penyewe. Kwa mujibu wa Yakut al-Hamawi, ni bonde baina ya Oman na nchi ya Mahara. Na kwa mujibu wa Ishaq alimnukulu Ibn Abbas na Ibn Khaldun, ni sehemu ya mchanga baina ya Oman na Hadhramaut. Kwa mujibu wa Kutada, ni sehemu ya mchanga karibu na bahari katika Shajar katika nchi ya Yaman. Na yafaa kutaja kuwa nchi ya Ad kwa mujibu wa baadhi ya magharibi wa zamani ipo pande za juu za Hijaz katika jimbo la Husma na karibu na makazi ya Thamud. Vyovyote ilivyo, si mbali kuwa hao kaumu ya Ad walisafiri wakahamia jimbo hili wakati mmoja wapo. Wakasema wenye uongozi na umbele mbele katika kaumu yake, sisi tunakuona umepungukiwa na akili kwa kutuita wito huu, na tunaitakidi kuwa wewe ni muongo. Akasema, enyi watu wangu, katika wito huu sina upungufu wa akili hata chembe, wala mimi si muongo, lakini mimi nimekuja na uongofu, na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, na yeye ndiye Mola mlezi wa viumbe vyote. Katika haya ninayokuambieni mimi nafikisha amri na makatazo ya Mola mlezi wangu, na hayo ndiyo ujumbe wake kwenu. Na mimi nakupeni nasaha ya dhati kwa nia safi kabisa, na mimi ni muaminifu katika ninayokuambieni, wala mimi si miongoni mwa watu waongo. Tena Hud akawaambia, hivyo mmestaajabu mno na mkaona mageni kukujieni ukumbusho wa haki kwa ulimi wa mtu aliye mmoja wenu kukuonyeni? Mkiendelea na haya mlionayo, matokeo yake takuwa ni mabaya mno, na hakika jambo hilo zinakustaajabiwa. Kisha Hud akawatajia yaliyowasibu waliokanusha katika watu waliowatangulia, na akawakumbusha neema za Mwenyezi Mungu juu yao. Akasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu alivyokufanyeni ndiyo warithi wa nchi baada ya kaumu ya Nuhu waliowaangamiza kwa kumkadhibisha Nuhu, na Mwenyezi Mungu akakuzidishieni nyinyi nguvu za mwili na nguvu za utawala, na neema hizo zinatakikana zilete imani. Basi zikumbukeni neema zake ili mpate kufuzu. Lakini wao juu ya wito mzuri huu walisema kwa kuona mageni, hivyo wewe umetujia kututaka tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na tuwache masanamu waliokuwa kiabudu baba zetu? Na hapana shaka sisi hatutofanya hayo, na wetuletee hiyo adhabu na tutishia, kama we kweli ni katika wasema kweli. Hakika kwa hii inadi yenu mmestahiki adhabu ya Mwenyezi Mungu ikuteremkieni, na ghadhabu yake ikufikieni. Nyinyi mnabisha kwa ajili ya masanamu ambayo mlioyaita kuwa ni miungu nyinyi na baba zenu,
na wala si chochote ila ni majina tu waliopewa, na wala Mwenyezi Mungu hakuleta hoja ya kuonyesha uungu wao. Hayo hayana nguvu za muumbaji inayokuruhusuni kuabudu. Na ikiwa mtashikilia ukaidi huu, basi ngojeni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na mipamoja nanyi, sote tungoje nini kitakushukieni. Basi sisi tukamwokoa Adi na walioamini pamoja naye kwa rehma yetu, na tukawateremshia makafiri cha kuwateketeza, na hapana chao kilichobakia wala hapana athari yao, na wala hawakuingia katika kundi la waumini.